Baadhi ya wanafunzi wa zamani wa shule sekondari ya usichana Rugambwa chini ya mwamvuli wa taasisi ya Rugambwa Foundation wakifanya ziara ya kutembelea shule hiyo kwa lengo la kuangalia maendeleo ya shule na kutoa nasaha zao kwa wanafunzi ili waweze kufanikiwa katika malengo yao ya kitaaluma katika siku zijazo. Bi Dorothy Magesi ambaye ni mmoja wa viongozi wa taasisi hiyo ya Rugambwa Foundation anaelezea malengo ya ziara hiyo. Tunajua mabinti wana changamoto nyingi sana. Kwa hiyo moja ya malengo ya taasisi yetu ni kuhakikisha kila mara tunafika Rugambwa tunazungumza na wasichana warembo wa Rugambwa ili waweze kuona kwamba malengo yao wanayatimiza na kuyafikia. Na haya watayafikia kwa kufanya bidii katika masomo, hakuna jingine. Kisha ni masomo ya stadi za maisha na namna mtoto wa kike anavyotakiwa kukabiliana na changamoto mbalimbali pamoja na kujitambua katika masuala ya kitaaluma. Ndio wadui wewe na mzazi wako au dada yako au shangazi yako. Jaribu kumshirikisha matatizo yako, mwambie mama kuna kitu fulani nataka niongee na wewe. Sidhani kama atakukatalia. Lakini unapokumbana na changamoto zile alafu kukaa nazo wewe, ukazibeba wewe mwenyewe, huwezi kwa umri wako. Ni rahisi sana kushawishika. Sasa kinachowasumbua ni nini? What is troubling you? Tukisema ambaye hataki shule aende nyumbani, hakuna atakayeondoka. Ila mkiwa shule hataki kusoma. Sasa unaelekea wapi? What do you want? Baadhi wanafunzi katika shule hiyo wanaelezea namna walivyopokea masomo hayo kutoka kwa wajumbe wa taasisi hiyo ya Rugambwa Foundation. Nimeona wamama wengi waliokuja ni watu ambao wana mafanikio. Kwa hiyo na imani kwamba na mimi nikikaza buti na mimi ipo siku nitakuwa na mafanikio kama wao au pia zaidi yao. Tumekwenda kujitambua, alafu tumekwenda kujiamini kwamba kitu ninachokiamini na ninachoweza kufanya kinaweza kuelekeza na kufanya kitu kabisa katika maisha haya, kubadilisha mwenendo mpya kabisa. Hii elimu itanisaidia mimi kujitambua na kujua nini kimenileta hapa shule, kujiepusha na makundi, pili kusoma kwa malengo. Mimi wameniongezea ile kujiamini kwamba naweza nikafanya kitu fulani kama walivyofanikiwa, kwamba wameweza kujiamini wao kwa kusimamia maisha yao ya, wao wakaweza kufika mahali ambapo naweza nikapaona kwamba wamefanikiwa kweli. Charles Mubea, TBC, Bukoba.